Bado niko satellite mtazamaji na nakutana na Profesa shabiki wa Arsenali. Profesa, Arsenali bado anaweza kuchukua ligi? Eh, tuko tunaweza chukua bado, tuko pointi mbili juu, kitu chochote inawezekana bado. Na wewe kwa mtazamo wako, Arsenali kuna wakati alikuwa anaongoza na alama nyingi. Nini imefanyika? Kuna kupana na kushuka, lakini hiyo distance bado si mbaya. Pointi moja au mbili, hiyo bado iko sawa kuchukua ligi. Weekend ya Arsenal inapiga dhidi ya Leicester City. Mtazamo wako? Leicester itatoa ndani roho safi. Hiyo pointi 3 tumebeba hiyo. Wewe unashabikia timu gani? Mimi si shabiki wapo. Hauna timu unashabikia. Basi kutoka leo nataka ushabikie Manchester United. Ati? Manchester hapana. Manchester kwa nini utaki Manchester? Mimi wa Arsenal damu. Huyu ni mwana Arsenal. Unaona Arsenal itachukua ligi? Lazima ligi ni yetu. Unasikia sasa amekuwa mwana Arsenal. Anasema ligi ni yao. Una imani? Imani iko. Basi hao ni mashabiki wa Arsenali bado wana imani. Ligi ni Arsenali. Swali ni je, wewe una imani kwamba Arsenali atachukua ligi? Wewe ni fan wa ball? Si ndio. Wewe ni shabiki wa timu gani? Arsenal. Wewe ni Arsenali? Eh. Unaona Arsenali akichukua ligi? Tayari hili ameshachukua. Mashabiki wa Arsenali, kierere.